Yesu asifiwe. Habari ya jioni. Hamjambo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ya kipekee ambayo Mungu tena ametupatia ili tuweze kuwa na nafasi nzuri ya kufanya mazungumzo katika neno lake. Kwa hivyo sote tushukuru Mungu kwa sababu ni nafasi ya kipekee ambayo hatukuagana naye kwamba tungefika katika huu wakati. Lakini kwa mapenzi yake yeye mwenyewe ameona ni vyema ya kwamba tuweze kufika. Ikiwa hawaamini kwamba ni mapenzi ya Mungu umefika katika hii saa, uliza ama tembelea. Hapa kuna level 5. Kuna level 5 Nyeri. Tembea hapo siku nyingine. Kuna prison hapa Nyeri. Tembea hapo siku nyingine. Na ukitembea usiende bure, enda na neno la Mungu. Those guys are ready to receive the word. And yet we who are free and kicking outside here, we normally are very much reluctant in the word of God. So nataka tena kuwakaribisha katika kipindi hiki katika siku ya leo ili sote tuweze kujumuika katika mazungumzo ya siku ya leo. Nataka kabla sijaanza niwakaribishe wote ambao wamepata nafasi ya kufika. Tuko na first years. First years. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. God bless you. It is not a sin to be a first year. Okay? Yeah. All these guys who are in 50 years, 40 years, they began from where you are today. Okay? And therefore, you should feel part and parcel of this group. Okay? So karibuni first years nimeona wangapi? 4. So hiyo ina maana kwamba tunastahili kufanya kazi na kualika wale wote ambao hawajapata nafasi ya kuunganika pamoja nasi ili kwamba sote tukaweze kujikuza katika safari hii ya imani. Karibuni, na wale wote ambao mmekuwa hapa kwa muda mrefu pia karibuni. Mungu sote kwa pamoja aweze kubariki kwa pamoja. Nataka tuombe tusome maandiko. Acha tuombe. We are praying. Mtakatifu Mwenyezi Mungu ishiye hapa juu mbinguni, tunasema ni asante jioni hii ya leo. Umekuwa pamoja nasi, umetulinda, umetutunza, umetupatia afya njema, umetupatia chakula, umetupatia mahitaji yote ambayo tulikuwa tunayahitaji kwa siku ya leo. Tumefika katika kipindi hiki ambacho tunataka sasa kuisikiliza sauti yako kutoka kwa mbinguni. Mungu, mimi ni mwanadamu ambaye anaishi katika ulimwengu wa dhambi, ambaye alianguka katika dhambi. Sistahili kusimama mbele za kiti chako cha enzi kitakatifu, lakini kwa sababu ya Yesu Kristo uliyemtoa kwa ajili yetu, Mungu umetupatia uwezo huo kupitia kwake. Naomba uweze kunitumia mimi tu kama chombo, lakini maneno yote yaweze kutoka kwako, kaweze kushusha kiburi changu na utukufu wako Mungu kaweze kuchukua nafasi ili kwamba wana wako waweze kulisikia neno kwa njia ya weledi, na utakapolisikia tuweze kulipatia nafasi ndani ya mioyo yetu ili kwamba Mungu tuweze kuendelea kutusaidia kutengeneza tabia zinazofanana na malaika ambao tutaishi nao milele zote. Mapenzi hapa tendeke sasa na hata milele, ni katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Jana tulifika mahali, lakini kabla ni connect ya jana, naomba unisomee katika kitabu cha Yohana wa kwanza 5. Leo sasa tunaenda kwa Kiswahili. Yohana wa kwanza 5 mstari wake ni wa 19. Biblia inasemaje? Utakuwa haraka kidogo msomaji wangu. 19 inasema hivi Biblia. Tunajua ya kuwa Biblia, sikiliza. Biblia inasema hivi, karibuni wale tunaoingia, God bless you. Biblia, na kuna nafasi nyingi tu huku, msiogope kupita. Biblia inasema hivi kwamba tunajua ya kuwa sisi tu wa Mungu. Sikiliza, Biblia inasema ya kwamba wale wanaomfuata Mungu wanajua ya kwamba wao ni wa Mungu. Na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Lakini dunia yote hukaa katika yule mwovu. Makundi ni ngapi? Mawili. 2 groups. Hakuna middle class, hakuna middle ground. It is either you serve God ama unatumikia nani? Shetani. Haijalishi. Biblia inasema ya kwamba lakini sisi tunajua ya kwamba tu wa Mungu. Lakini dunia yote hukaa katika yule mwovu.
Je, ni ukweli? Tuone hiyo kama ni ukweli. Tuanze na Wagalatia 1:13. Wagalatia 1:13. Na jaribu kuleta hii kukuonyesha ya kwamba, sikiza, kujua huu unabii wa wanyama hakusaidii. Kunasaidia. Sikiliza, basi kama kunasaidia, kujua hivi si license kwamba mtu ataokolewa kwa kujua unabii. Tunaelewana? Hata wakati tunasoma hii maneno ya unabii, ni lazima kwanza the focus should be worship. Tuangalie ibada. Tunapochunguza mambo ya unabii, lengo ni kujua yule Mungu ambaye anastahili kuabudiwa, Mungu wa kweli. Kwa sababu mambo haya ya kujua unabii wa mnyama na mambo yote katika mambo ya unabii ni kwa sababu kuna hali ya mabadiliko ambayo yalifanyika. Ndiposa kuna umuhimu wa kujua, ndiyo mambo haya yanatuongoza kujua, kwa sababu Biblia inaposema katika kitabu cha Yohana 14 mstari wake ni wa 9, ya kwamba yeyote atakayepokea chapa ya yule mnyama ama ambaye atamsujudia huyo mnyama, basi huyo pia atapokea ghadhabu ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna umuhimu kujua haya maneno, kwa sababu ikiwa hautajua alama ya mnyama ni nini, you will be exposed. Ni sawa sawa? Utakuwa exposed kwa sababu wakati wowote unaweza kupokea alama ya mnyama. Wakati wowote unaweza kumwabudu sanamu ya mnyama. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kujua haya mambo, na ni katika kitabu hiki cha Danieli ndipo tunaangalia haya maneno na kuyafahamu. Lakini kuyajua haya, naweza kuyajua haya mimi katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 inasemaje? Anza mstari wa kwanza. Wakorintho wa pili 12 ndio mstari wa kwanza. Inasemaje? Sina budi kujisifu. Sina budi mimi kujisifu, ijapokuwa haipendezi. Lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Luka aenda 13 nasema hivi. As in 13:1. Hii ndio mara ya tatu ya mimi kuja kwenu. Kwa vinywa vya mashahidi wawili. Kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Kila neno litathibitishwa. Kila neno ni lazima lifanye nini? Lithibitishwe, si kwa shahidi mmoja. Ndio maana hata tunaposoma aya, na kwa mara nyingi ukichunguza, unaposoma aya, you don't just stick to one verse. Ni lazima ufanye nini? Establish the same na aya zingine ili kwa mashahidi wawili neno la Mungu lithibitike. Sasa Biblia pia inasema ya kwamba nijapokuwa na upendo mimi, nijapohubiri mambo ya unabii mimi, lakini kama sina upendo, si nini? Si kitu. Kwa hivyo unaweza kufahamu haya maneno yote. Unaweza kuwa wewe ni mweledi sana wa kueleza haya mambo, lakini kama Yesu hayuko katika hiyo circle, then hiyo ni kazi bure. Na tutaona hiyo kesho asubuhi, by the way. Tutaona hiyo kesho asubuhi. Nilikwambia Wagalatia, mtumishi, ulifungua kitabu gani? Wagalatia 1:13. Biblia inasemaje? Mstari wa 13 unasema hivi. Biblia inasema hivi. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani. Maana mlisikia habari za mwenendo wa Paulo zamani. Ni katika dini ya Kiyahudi. Alipokuwa katika dini ya Kiyahudi alikuwa akifanya kazi gani? Endelea. Kwamba aliliudhi kanisa la Mungu. Kwamba aliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi. Nikaliharibu. Akaliharibu. Nami niliendelea katika dini ya Kiyahudi. Naye aliendelea katika dini ya Kiyahudi. Kuliko wengi waliohirimu zangu. Katika kabila yangu. Katika kabila yangu. Kiingereza inasemaje? Kuna neno nalikosa katika hiyo kitabu. Kuna mtu amefika hapo? Soma brother. Verse 13. Inasema hivi. For ye have heard of my conversation. In the time past. In the Jewish religion. How that beyond measure I persecuted the church of God. That is what I was looking for. Mulisikia katika mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi jinsi nilivyolitesa kanisa la Mungu. Hiyo ndio nilikuwa nakosa. Kwa hivyo sikiliza, kuna dini mbili hata katika wakati wa Yesu Kristo. Hata katika wakati wa kina Paulo. Dini zilikuwa ni ngapi? Mbili. Wengine utaniambia sasa Uislamu uko wapi? Sikiliza, uko katika hiyo dini nyingine. Ni hizi.
hata ukiangalia mavazi, hata ukiangalia mambo ya marozari, wote wako nayo. Wengine wataniambia na Lutherans wako wapi? Wako huko. Na ukitaka ende waangalie katika historia ya mwaka wa 2015 wakati watu walipokuja pamoja. Okay? Zote zimeunganishwa na tutaangalia hiyo, twende polepole. Sasa sikiliza, najaribu kusema nini? Ya kwamba katika historia ya ulimwengu vita zimekuwa ni two parties. Nilitaja hapa nikasema kwamba we are only collateral damage. Ya kwamba wafahali wawili ndio wanapigana, lakini wanaoumia ni wale ambao wako katika hiyo arena, wanatunakanyagwa, lakini vita ni za Mungu. Vita ni za Mungu na shetani. Lakini tukibeba mambo ya shetani ndani ya mioyo yetu, then eventually tunaenda kupotea pamoja naye, kwa sababu yeye amewekewa moto na pamoja na malaika zake. Kwa hivyo sisi kile ambacho tunastahili kufanya ni kumwambia kwamba shetani, nenda zako, hatutaki mambo yako. Lakini ujue shetani will not come as a human being. In fact, I normally tell people the devil is very, very beautiful and very, very handsome. Tunaelewana? Usifikirie shetani ni vile ambavyo wote tunamuona kichoro ako na sijui pembe tatu, sijui hata ako na macho tatu, ingine iko hapa. Si hivyo ulimwengu imetufunza? That is not how the devil is. Shetani ako beautiful. Tena ako na sauti nyororo. Tena anameremeta. Na kazi yake ni kukushawishi. Angekuwa hivyo na macho matatu, wewe ungekuwa na uwezo, akikuja hivi unakimbia na angekupata. Lakini kwa sababu ni beautiful na ni handsome, anakuja anakushawishi, na hivyo katika kushawishi ndio anakupata kwa urahisi, maana wewe hautatambua kwamba huyo ni shetani. Kwani tunasoma namna gani katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14? Ni 14 aya ngapi mtumishi? 15 ama 30 inayozungumza ya kwamba shetani naye hujifanya kama malaika wa nuru. 11 by the way, 11 verse 14. Hebu soma hiyo alafu tuunganishe sasa. Sasa mwenye slides tutakuwa tutaangalia Wakorintho wa pili, ndio sura ya 11 mstari wa 14. Wakorintho wa pili 11 14, soma tafadhali. Inasema hivi, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe naye hujigeuza kama awe mfano wa malaika wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Sasa malaika, wao unafikiria malaika ni kiumbe ambaye yako ugly? Malaika hayuko ugly. Sasa shetani kwa sababu aliachua uwezo wote, yeye naye hujifanya kama malaika wa nuru, lakini bado ni shetani. Na utamtambua namna gani? Kwa sababu ya mambo yake. Yohana wa kwanza 5 mstari wake ni wa Yohana wa kwanza 3:12. Yohana wa kwanza 3:12. Nasema hivi, si kama Kaini alivyokuwa wa nani? Wa yule muovu. Kwa sababu gani Kaini anajulikana kwamba yeye alikuwa ni wa muovu? Akamuua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu ya matendo yake. Shetani utamtambua kwa matendo yake. Sikiliza, unajua kuna watu wanasema kwamba Ukristo ni moyo. Si ndio? Kuna watu wanasema kwamba Ukristo ni moyo. Wengine tunasema kwamba my dress my choice. Hiyo ilikuja juzi, by the way. Hata wengine mnafikiri mlikuwa hamjazaliwa. Hiyo my dress my choice, ama hata labda mlikuwa mmezaliwa, na ilianzishwa na mama ambaye alikuwa ni minister wa mambo ya constitution hapa Kenya. Mnamjua? Hamjui? Pale Nairobi, mimi kabla sijafika Nairobi, lakini tulisoma kwa magazeti. Kuna mama ambaye alikuwa amepanda gari, na kwa sababu alikuwa amevaa vibaya, watu wakamterrorize. Mlisikia hiyo habari? Na walipomvua nguo,
hiyo habari ikaenda viral, ndio sasa ikafikia watu wa serikali, ndio hiyo mambo ya my dress my choice ilianzia hapo, haikuanza kitambo. Tunaelewana? Lakini nataka niulize swali. Wewe unafikiria mavazi mazuri ni absolute ama ni relative? As in modest, is it absolute or relative? Absolute. It is absolute. Kama umevaa vizuri, umevaa vizuri. Okay? Amen. Kama umevaa vizuri, umevaa vizuri. It is not my dress, my choice. Na acha nikwambie, choices will have consequences. That statement was said then, but it has a meaning also even in our midst. Your choice have consequences. Acha nikwambie, kule Mombasa kuna msichana alisema, sasa mimi ninapenda kuvaa hivi vinyo ninavaa. Mara nyingi fashions inashika wasichana, I'm sorry to say. Anasema mimi napenda kuvaa trouser. Kuna mtumishi mwingine rafiki yangu anaitwa Dennis, akamwambia, "Sikiliza. Unajua kule mbinguni hakutakuwa na hiyo mavazi kwa sababu Biblia imesema hivyo. Na nyinyi nitawaonyesha pia Biblia iliweka mavazi ya mwanaume. Wengine wanasema trouser hii ni ya mwanamke. Hakuna trouser ya mwanamke. Okay? Trouser ni ya mwanamume, ni ya mwanamume. Na nitakuonyesha hiyo imeandikwa wapi, kitaka. Sasa huyu msichana anasema mimi ninapenda kuvaa trouser. Mtumishi akamwambia, sasa unajua kule mbinguni hakutakuwa na kuvaa trouser kwa kina nani? Kwa wasichana. Akasema unajua mimi nikivaa skirt nasikia kama kwamba niko kwa shimo. Okay? So akaambiwa, sasa unajua Mungu kwa sababu anakupenda, kwa sababu Mungu anakupatia chenye unapenda. Na kwa sababu anakupenda, hangependa kuishi miaka 1000 mbinguni ukiwa kwa shimo. Okay? So the best thing ni kufanya nini? Ni kukuacha. Because there will be no trousers there, and that is a fact and for sure. There will be no there. Because Mungu amesema kwamba yeyote anayefanya hivyo, it is an abomination. Do you know what the meaning of abomination is? Abomination. It is past sin. Okay? It is past sin. Angalia. Wewe kijana ambaye haujaoa, ukilala na msichana ambaye hajaolewa, inaitwa aje? Fornication. That is a sin, okay? Lakini kijana ambaye hujaoa ulale na kijana mwingine mwanaume, that is not a sin, it is an abomination. It is past sin. Mnanielewa? So when the word abomination comes in the Bible, okay? God detests it the most. Yaani sijui elewa namna hiyo. Twende slide. Jana tuliangalia haya maneno. Tukaangalia huyu mnyama, tukaangalia tabia zake zote, kwa nini ako na miguu kama ya dubu? Tukasema ya kwamba kwa nini ako na kinywa kama cha simba. Hayo maneno tuliyazungumza jana. Na tukasema pia kwa nini mwili wake huyu mnyama uliundwa ukiwa na ngozi ya chui. Tukasema ya kwamba ni tabia za wanyama hawa wote ambao zinapatikana katika kitabu cha Danieli ndizo ambazo zinatengeneza huyu mnyama ambaye anapatikana katika kitabu cha Ufunuo 13. Tulisoma aya ya kwanza na aya ya pili, na tukasema ya kwamba leo tutaanza kuangalia sehemu ya mwisho ya aya ya kwanza. Soma mtumishi, aya ya kwanza yote tupate hiyo sehemu ya mwisho ya Ufunuo. Na pia tutabase sana leo katika aya ya 5 na aya ya 6 ili kwamba tuweze kufahamu zaidi huyu mnyama. Sasa we want to identify this beast today. Tunaelewana hilo ndilo ambalo tulifanya leo. Huyu mnyama ndio ako na hizi tabia, lakini ni nani? Na unajua katika Biblia haijataja majina, lakini kwa kuangalia tabia za kitu fulani katika Biblia tutajua huu utawala ni utawala gani, na wewe mwenyewe utajijazia. Okay? Soma mtumishi. Aya kwanza inasema hivi. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari. Mwenye pembe 10. Na vichwa 7. Na juu ya pembe zake vilemba 10. Na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Hiyo sehemu ya mwisho ndio ambayo nilikuwa nataka tuiangalie, kwa sababu jana niliacha makusudi. Na tukasema kwamba leo tukifika hapa tutaangalia makufuru ni nini, kukufuru ni nini. Kwa hivyo naye akapewa aya 5. Aya 5 inasemaje? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu. Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake kwa miezi mingapi? Miezi 42. Miezi 42. Hiyo ni aya 5. Kwa hivyo akapewa kinywa cha kunena maneno makuu. Haya maneno tunayapata wapi tena katika kitabu cha Biblia? Danieli 7 mstari wake ni wa 8. Danieli 7 mstari wake ni wa 8. Danieli 7:8 inasemaje? Kumbuka katika kitabu cha Danieli anajitokeza kama pembe ndogo. Na tutaona hiyo sasa hivi. Soma mtumishi. Mstari 8. Unasema hivi. Nikaziangalia sana pembe zake. Na tazama pembe nyingine ikazuka katikati yao. Nayo ilikuwa ndogo kuliko zile pembe zingine. Ambayo mbele yake pembe 3 katika zile za kwanza zilifanya nini? Zikang'olewa kabisa. Endelea. Na tazama katika pembe hiyo ilikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kichwa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Soma vizuri mtumishi. Acha nirudie mtumishi. Na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo alikuwa na macho kama macho ya mwanadamu na mdomo uliokuwa ukinena maneno makuu. Kiingereza amesema kwamba great words. He had a mouth speaking great words. Tunaelewana? Haya, rudi Ufunuo. Soma Ufunuo 5. Hii kinywa ya kunena maneno makuu ndio kusema nini? Maneno makuu anayoyazungumza huyu ni nini? Okay? Kwa sababu hapa tuko na pembe zingine lakini ziko silent. Lakini huyu ananena maneno makuu. Huyu mnyama, endelea na slide. Endelea. Mbona huyu anasema hivi sasa? Okay? Hayo tutaangalia katika kitabu cha Marko 2 mstari wa 7. Ambapo sasa tunataka kujua kunena maneno makuu ni nini. Lakini kabla ya hapo naomba uende katika kitabu cha Ufunuo mtumishi. Ufunuo 13 mstari wake ni wa 5. Wa 6. Wa 6 unasema hivi. Inasema hivi. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Tulisema ya kwamba mnyama ni nini? Ni ufalme. Sikiliza, hakuna ufalme wowote ambao unaingilia mambo ya kidini. Hakuna ufalme wowote ambao unaingilia mambo ya kidini isipokuwa huo wenyewe uko na mambo ya dini. Kwa hivyo huu ufalme ili uingilie mambo ya kidini ama mambo ya kimungu ni lazima ukuwe na kiongozi wa dini. Ni lazima ukuwe umeunganishwa na mambo ya kidini. Tunaelewana? Yaani hatujasikia zile falme zingine zikiwa ziko na mambo kama hayo isipokuwa labda ufalme wa Babeli. Na ufalme wa Babeli unakuwa represented pia katika ufalme. Lakini unapoangalia zile pembe 10, hakuna ufalme wowote ambao umewahi kuingilia mambo ya Mungu. Not even America. Amerika ilianza kuingilia mambo ya Mungu wakati ilichanganya zile pembe zake 2. Tunaelewana? Iliondoka ama ilichipuka ikiwa iko na pembe 2, kumaanisha kwamba ili separate. Tutaangalia hiyo iko hapo mbele. Ili separate civil power na religion. Kwa hivyo religion haingeweza kuingilia mambo ya serikali. Lakini huyu mnyama, kwa sababu ni katika Ufunuo, huyu mnyama tunaambiwa kwamba akapewa kinywa cha kunena maneno makuu na akamtukana Mungu, kumaanisha kwamba huyo ni serikali tena anaingilia mambo ya Mungu. Yaani hapo ndani kuna kiongozi ambaye ni wa kanisa ama wa religion na bado ni kiongozi wa serikali. Maana mnyama ni serikali. Tunaelewana? Sasa sikiliza. Akanena maneno makuu. Katika Biblia tuko na sehemu 2. Tuko na mahali mara 2 ambapo ina define makufuru ni nini.
anza mstari wake wa 30, tuanze na Yohana kwanza. Enda Yohana 10 mstari wake wa 30 mpaka 33. Biblia inasemaje? Yohana ngapi? Yohana 10:30 mpaka 33. Biblia inasemaje? Soma tafadhali. Mimi na baba yangu tu mmoja. Huyo ni nani ambaye alikuwa anazungumza? Yesu Kristo. Yesu anasema kwamba mimi na baba yangu tu umoja. By the way, was Christ God? Was Christ God? Where do we get that? From the book of John chapter 1 verse 1. From the book of John chapter 14 verse 7. Hebu soma hiyo. Ambapo tunamwona Filipo anauliza, tuonyeshe nani Baba. 14:7. 14:7 inasema hivi mtumishi. Inasema kwamba kama mngalinijua mimi, mngalinijua na baba yangu. Mngalimfahamu na baba yangu. Tangu sasa mmefanya nini? Mnajua tena mmemwona. Yaani kusema ya kwamba mnaponiona mimi mmemwona nani? Mmemwona baba yangu. Kwa hivyo hakuna haja ya kuuliza habari za baba yangu kama tayari mshaniona. Na hivyo basi, kwa sababu mshaniona, nyinyi mnamjua baba yangu. Mshamuona baba yangu. Ndiposa katika 10:30 anasema kwamba mimi na baba yangu tu nini? Kitu kimoja. Like father, like son. Lakini usisahau pia like daughter, like mother, like daughter. Yesu Kristo na baba yake wako kimoja. Aliposema hayo, Wayahudi wakachukua mawe wakataka kumpiga kwa mawe. 33 soma sasa. Wayahudi wakamjibu, ndio, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe. Kwa ajili ya kazi zako nzuri ulizotufanyia, miujiza yote ambayo umeifanya katika Galilaya na Samaria, sisi hatukupigi kwa mawe kwa sababu ya kazi njema ulizozifanya. Lakini bali kwa kukufuru. Kwa maana wewe wakufuru. Na kwa sababu gani? Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya wewe mwenyewe umungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimeuliza, wewe unafikiria Yesu Kristo alikuwa Mungu? Yes, he was. Lakini katika fikra zao, wao walifikiria ya kwamba huyu si Mungu, huyu ni mtoto wa kapenta, wa seremala hapa. Ni mtoto wa Mariamu, tumemwona kizaliwa. Anawezaje kusema kwamba yeye na Mungu ni kitu kimoja? Haiwezekani. Wakachukua mawe, wakataka kumpiga kwa mawe. Kwa hivyo wakasema kwamba hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufanya nini? Kwa kukufuru. Na kwa kuwa wewe mwanadamu wajifanya mwenyewe unini? Kukufuru ya kwanza. Sasa Marko ama Luka 5:21 mtumishi. Soma Luka. Hiyo ni nzuri. Luka 1:21. Luka 5:21. 21 wanasema hivi. Luka 5:21 inasema hivi Biblia. Basi wale waandishi na mafarisayo wakafanya nini? Wakaanza kuhojiana wenyewe kwa wenyewe wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya makufuru? Nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. And by the way, mwenye kusamehe dhambi peke yake ni nani? But there is a system in this world that claims to forgive sin. Kuna system katika hii dunia inasema ya kwamba ina uwezo wa kufanya nini? Kusamehe dhambi. Kiongozi wao wa kanisa ana uwezo wa kusamehe dhambi. Na Biblia imeconfirm ya kwamba mwanadamu wa kawaida akisema ya kwamba yeye ana nguvu na uwezo wa kusamehe dhambi, hiyo ni kufanya nini? Kukufuru. Kwa hivyo mwanadamu wa kawaida anaposema ya kwamba yeye ni Mungu, mwanadamu wa kawaida anaposema ya kwamba yeye ni Mungu, hiyo ni kufuru. Maana ni Mungu peke yake aliye Mungu. Mwanadamu wa kawaida anaposema ya kwamba yeye ana uwezo wa kusamehe dhambi, hiyo ni kukufuru. Maana ni Mungu peke yake aliye mbinguni anayekuwa na uwezo wa kusamehe dhambi. Lakini hakuachia hapo. Twende katika kitabu cha Isaya. Isaya 48 mstari wake na 41. Akachukua hata jina la Mungu. Kwanza mtumishi, anza Mathayo. Mathayo 23 aya yake ni ya 9. Mathayo 23 aya yake ni ya 9. Biblia inasemaje?
Biblia inasema hivi. Mstari wa 9. Mstari wake ni wa 9. Wala msimuite mtu yeyote baba duniani. Kwa maana gani? Maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alafu hapo unakuja unaanza kuita mtu baba, we alikuzaa. By the way, sometimes watu wananiuliza sasa maana Biblia imesema kwamba na iko wazi ya kwamba usimuite mtu yeyote baba wapi? Duniani. Maana tuna baba mmoja naye ni Mungu aliye mbinguni. Lakini aliyenizaa naye nisimuite baba ama ni vipi? Biblia imetoa jibu. Twende katika kitabu cha Waebrania 12:9. Waebrania 12:9. Mtumishi fungua hiyo aya. Waebrania 12 mstari wa 9. Ndio hiyo. Inasema, soma. Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa kimwili, biological fathers. So huyo Mungu amekupatia nafasi na ruhusa ya kumuita nani? Baba. Uko na baba wawili peke yake na si zaidi. Tunaelewana? Aliyekuzaa Mungu amekupatia ruhusa umuite nani? Baba. Na muache kuitana madadibwa. Tuko na baba mmoja wa mbinguni na baba mwingine wa pili ni nani? Wa kimwili. Aliyetuzaa wa kimwili, na Biblia imeconfirm. Hakuna mahali kwingine ambapo tunastahili kuita kiumbe chochote kinachofanana na mtu mume baba. Hakuna. Lakini Biblia ikaeka wazi na Mungu akasema kwamba jina langu mimi sitampatia mwingine. Isaya sasa. Isaya 48 mstari wake wa 11. 11 unasema hivi. Biblia inasema hivi. Kwa ajili ya nafsi yangu. Kwa ajili ya nafsi yangu, na narudia tena mara ya pili. Natenda haya. Je, litiwe unajisi jina langu? Wala sitampa mwingine nini? Utukufu wangu. Mungu anasema kwamba I will not share with anyone of my glory. Never. Lakini watu walijichukulia, hakuwapatia, walijichukulia, na nitakuonyesha. Mtumishi 42 mstari wake ni wa umesoma ngapi? 48:11. 42:8 sasa. Mstari wa Isaya tu. Inasema 8. 42:8. Inasema, Biblia inasema hivi. Mimi ni Bwana ndilo jina langu na utukufu wangu sitampatia mtu mwingine kamwe katika hii dunia, wala sitawapatia sanamu sifa zangu. Watu wameweka masanamu, wameyaita kuwa hao ni Mungu. Kwanza, if we get time, tutakuja tuangalia historia ya hizi sanamu zote ambazo zimepewa majina mazuri, wengine wakiitwa Mary, wengine wakiitwa Yesu. Tutakuja tuangalia hapa. Ona watu wanaabudu wakidhani kwamba ni Mary, huyo si Mary. Na hizo vitu zilianza kitambo wakati wa kina Nimrod huko nyuma. Tutakuja tuangalia hayo maneno. Tasikiliza, Mungu anasema ya kwamba mimi sitapatia mtu mwingine utukufu wangu. Lakini watu wakaenda zaidi, hata wakachukua jina la Mungu. Angalia Zaburi 11 mstari wake na 19. Zaburi 11 mstari wake na 9. Hakuna 19. Iko na aya ya 9. Soma hiyo aya ya 9. 111 Zaburi aya yake ni ya 19. Sorry, 9. Inasema hivi. Sikiliza. Zaburi 111 mstari wa 9. Mstari wa 9. Inasema hivi kwa Kiswahili. Amewapelekea watu wake ukombozi. Ameamuru agano lake liwe la milele. Jina lake ni takatifu. La kuogopwa. Sikiliza, watu wakatoa jina hapo. Kiingereza imesemaje mtumishi? Kwa Kizungu, redemption unto his people. He hath commanded his covenant forever. Ndio. Holy and reverend is his reverend. Kuna watu wanaitwa hivyo. Is his name. It is the name of God. Ukisikia mtu anaitwa reverend, anasema kwamba mimi ni Mungu. That is the name of God, and that is what the Bible says. Ukisikia mtu anaitwa reverend, muulize hilo jina litoa wapi?
Hilo ni jina la nani? La Mungu. And the Bible confirms it. Haya, sikiliza basi. Yesu alipokuwa amemaliza kazi yake hapa duniani, akasema ya kwamba ninapanda ndege nikuje huko mji mkuu wako unaokaa. Ni wapi? Vatican, eh? Hebu 17:11 Yohana. 17:11 Yohana. Yesu alipokuwa ako karibu kumaliza kazi yake hapa duniani alienda wapi? Soma. Unasema hivi kwamba wala mimi simo tena katika ulimwengu huu, lakini hawa wanafunzi na wale wote ulionipatia wewe Baba wako katika hii dunia. Nami naja kwako Baba mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Baba mtakatifu ni nani? Holy Father. Kiingereza imesemaje mtumishi? Imesema Holy Father. Holy Father. Watu wanachukua majina ya Mungu na kuyachezea. Sikiliza. The name Holy Father belongs to God. Are we together? Yes. Baba mtakatifu ni jina la Mungu. Kwa hivyo ina maana gani basi? Mnyama huyu, na slide mtumishi. Mnyama huyu anakufuru. Na kwa kukufuru basi inamaanisha nini? Tumeona katika Biblia kwanza amechukua uwezo wa kusema kwamba ana uwezo wa kufanya nini? Kusamehe dhambi. Wa kusamehe dhambi, number 1. Number 2, amesema ya kwamba ana uwezo ama yeye ni nani? Ni Mungu, kwa sababu majina yote ya Mungu amefanya nini? Ameyachukua. Kwanza hebu twende na slide. Twende, hayo tuliangalia jana. Twende. Tuliangalia huu falme. Uyunani tuliangalia hii ilikuwa ni miguu. Tuendelee, tuna slides mama. Twende. Tuliangalia hii maneno yote, hizi falme zote tuliziona. Tabia zake tulikuwa tunaangalia tu tabia. Hatukuingia katika kitabu cha Danieli. Tukianza inahitaji muda. We don't have time. Danieli mimi uchukua kama ni ya wiki 2, tunaanza na Danieli kwanza, alafu tunaingia pembe ndogo tukiunganisha na Ufunuo katika kitabu cha Ufunuo of course wiki ya 2 tukimalizia. Okay? Kwa hivyo hii tunachanganya, yani changanya nyama hakuna Muislamu. So, hebu rudi hapo nyuma kidogo. Danieli 12 wako Wayahudi kadhaa. Endelea mbele. Endelea tu. Endelea. Endelea. Hizi zilikuwa zina explain zile falme zote. Endelea. Haya, of course tutarudi nyuma kidogo baadaye, lakini sasa hivi endelea. Kuna mahali nataka basi rudi hapo nyuma kidogo. Ni picha gani unaona? Mwanadamu akimsujudu mwanadamu, si ndio? Akimsujudia mwanadamu akimpigia magoti mwanadamu mwingine na kuomba msamaha wa dhambi. Iko namna hiyo. Endelea, kuna maneno hapo mbele. Bas. Hizi ziko na reference na zinapatikana katika vitabu zao. Tunasema kwamba wanajiita kwamba wao ni Mungu. Kwamba thou art another God on earth. Endelea na hiyo slide nyingine. Na tunajua ni kina nani wanaojiita haya majina. It is everywhere. In fact 2013 huyu kiongozi huyu alitoa directive ya kwamba all fathers in that church wapewe powers za kusamehe dhambi ya abortion. Mlisikia hiyo? Ama tatizo ilikuwa bado ni mbali. Basi alitoa taarifa na akasema kwamba nimewapatia nguvu all the fathers in this church wawewe na uwezo wa kusamehe dhambi gani? Ya abortion. Anasema we hold upon this earth the bless of God Almighty. System hii. Na unajua kwa sababu gani tunayasema haya maneno? Kwa sababu Wathesalonike wa pili, mtumishi, Wathesalonike wa pili 2 mstari wake anza mstari wa 3. Sikiliza. Biblia inasema ya kwamba
mwisho hautakuja kwanza asipofunuliwa huyu mwana wa kuasi huyu. Lazima watu wajue hii maneno. Soma hiyo aya mtumishi. Mtu awaye yote asifanye nini? Asiwadanganye kwa njia yeyote, maana haiji siku ya kuja kwake Yesu Kristo usipokuja kwanza ukengeufu akafunuliwa yule mwana wa kuasi. Endelea kuanzia hapo mtumishi. Mwana wa uharibifu. Yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kitu kiitwacho Mungu na kuabudiwa. Nani anayeabudiwa? Mwenyezi Mungu. Endelea. Hata yeye mwenyewe uketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Na utajuaje kwamba huyu anajifananisha na Mungu? It is because he has taken the prerogatives of God. Amechukua zile nguvu za Mungu. Kama ni jina ameshalichukua, na tutaona statements hapo mbele kali zaidi. Kama ni jina, anasema kwamba yeye ni Mungu. Kama ni kusamehe dhambi, anasema sasa kazi yake basi Mungu ni kazi gani? Ikiwa wewe mwanadamu una uwezo wa kusamehe dhambi, tunamwendea Mungu wa nini tena? I don't know whether you are connecting. That is why, my friends, I'm telling you, there are only two parties in fighting. Mungu na shetani. Mungu na shetani. Ndio maana katika kitabu cha huo Ufunuo 13 mstari wake ni wa kwanza, Biblia inasema kwa mstari wa pili, inasema kwamba na huyo joka akampatia mamlaka huyo mnyama. Huyu amepewa mamlaka na nguvu anazozitumia si za Mungu, ni nguvu za shetani mwenyewe. Itawezekanaje mwanadamu ajiite Mungu? Tumishi, tuendelee. Okay, anasema all the names which in scripture are applied to Christ, the same names are applied to the Pope. Na hiyo inapatikana katika kitabu inaitwa Cardinal Bellarmine, Authority of Councils, Volume 2, page 266. Ukitaka enda Google, ziko hizi vitu. Wanasema kwamba majina yote yanayomlenga Yesu Kristo yanaweza kuwa nani? Yanaweza kuwa yake pia. Yanaweza kuwa yake pia. Na tutaona. Hebu tuendelee. Somo hiyo ya redi nasemaje? Sioni vizuri. The Pope takes the place of Jesus Christ on earth. The Pope takes the place of Jesus Christ on. Na inaendelea kusema kwamba by divine right the Pope has supreme and full power in faith and morals over each and every pastor and his flock. He is the true vicar of Christ. Do you know what the meaning of vicar is? He is the true representative of Christ on earth. The head of the entire church, the father and teacher of all Christians. He is the infallible ruler. He is the infallible ruler, the founder of dogmas, the author and the judge of councils, the universal ruler of truth, the arbiter of the world, the supreme judge of heaven and earth. The supreme judge of heaven and earth. The judge of all, being judged by no one. Not even God himself can judge him. That is why he is so much reverenced in the whole world. Ukisikia kwamba anakuja Kenya kwanza itakuwa juu. Zinafungwa barabara. Anasema kwamba haiwezi kujajiwa na mtu na yeye ni mwanadamu. Na hiyo iko katika vitabu vya quoted in Lorraine Boit na Roman Catholic page 127. Hizo vitu ziko na ushahidi. Tuendelee na hiyo ingine nidhamu. So hiyo pia imekuwa inscribed katika ile kofia yake. Of course ilikuwa iko na minara mitatu, na hiyo iko na maana yake katika mambo ya unabii.
kofia ya papa ilikuwa iko na minara mitatu na imekuwa inscribed the word Vicarious Filii. Tutaangalia hiyo tutakapokuwa tukiangalia 666. Endelea. Na ndio hiyo, endelea hapo, tutarudi tu. So anasema kwamba, hebu soma hiyo ya in red. Take care that we lose not that salvation, that life and breath which thou hast given us. For thou art our shepherd, thou art our physician, thou art our governor, thou art our husbandman, and finally, thou art finally another God on earth, a human being. Is this blasphemy? Yes. According to the Bible, is it? Yes. Another God on earth, a human being referring to himself as God. Biblia imesema kwamba hiyo ni kufanya nini? Kukufuru. Tuendelee. To believe that our Lord God the Pope has not the power to decree as he is decreed is to be deemed heretical. To believe that our Lord God the Pope has not the power to decree as he is decreed, it is to be deemed heretical. The gloss of extravagance of Pope, hiyo niyo kitabu yenye hayo maneno yamefanya nini? Yametolewa. Tuendelee. Those whom the Pope of Rome doeth separate, it is not a man that separates them, but God himself. Anapo ku excommunicate. Nakumbuka kanisa lilipokuwa wakati ule wa zamani. So anasema kwamba yeye anapo excommunicate from the church, si yeye ameku excommunicate, lakini nani ameku excommunicate? Ni Mungu mwenyewe. For the Pope holdeth place on earth not simply of a man, but of the true God. Blasphemy. Endelea hizo zote hizo tutaangalia. Endelea na hiyo nyingine. Hiyo sasa ndio nataka tuangalie. Angalia hii. Anasema kwamba ako na power hata za kujudge the angels. Hai. Hebu soma hiyo moreover, the superiority and the power of the Roman pontiff by no means pertains only to heavenly things, but also earthly things, and to things under the earth, and even over the angels, whom he is greater than. Whom he is greater, so he is greater than the angels. Na anasema hivi, so that if it were possible that the angels might err in the faith, or might think contrary to the faith, they could be judged and excommunicated by the Pope. This is what is gonna reference. Endelea. The Pope and God are the same. So he has all power in heaven and earth. Hiyo ni kitabu kimeandikwa namna hiyo. Mtumishi, naomba tuendelee kusoma Ufunuo sasa. Nataka kuweka msingi wa yale ambayo tutakuja tuyaangalia kesho. Leo we shall go early. But at least we should know there is a power that is against the will of God to man. Kuna nguvu ambayo inapigana na Mungu. Kuna nguvu ambayo imejiestablish na ni system ambayo inasema ya kwamba hiyo pia inataka kuabudiwa, na ibada hiyo si kwake yeye, maana nguvu anayoitumia ni ya nani? Ni ya shetani. Unajua sometimes, by the way, sometimes we don't judge the individual person, it is the system. Sikiliza, Mungu ako na watu wengi sana katika kanisa la Kikatoliki. Ako na watu wengi ambao atawaokoa katika, of course watasikia injili and they will change in that church. So the individuals have no problems. Lakini the problem comes wakati ambapo mtu ameshajua ukweli na anasema kwamba mimi nimezaliwa hapa sibanduki. Mimi hapa hauwezi kuningoa. Tutabanana hapa. Sikiliza. Wakati ambapo hizi sheria zitaanza kupitishwa sasa, maana hapo ndipo ambapo wanaelekea. Wakati ambapo wataanza kuunda sheria za ibada ya Jumapili, hapo ndipo ambapo sasa watu wataanza kupokea chapa ya mnyama.
Okay? Na tutakuja tuangalia, labda tutapata nafasi ya kuangalia kwani chapa ya mnyama ni nini. Mtumishi, naomba uende katika kitabu cha Ufunuo, anza mstari wa 7 sasa uendelee. Nataka tumalize mpaka 10 leo. Ndio kesho tuanze mambo ya Ufunuo kuanzia mstari wa 11. Endelea. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu. Akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Kwa hivyo kuna kipindi fulani huyu bwana, maana aliingia katika ofisi yake. Kumbuka pagan Rome tulisema kwamba ilianza kugawanyika katika sehemu 10 za mataifa ya Uingereza kuanzia mwaka wa 476 baada ya Yesu Kristo. Ikagawanyika, kukawa na vita na ikagawanyika. Na ilipogawanyika kukaonekana tena kuna ufalme umeanza kujitokeza vividly. Nao ulikuwa ni ufalme wa kipapa. Huu ni ufalme ambao by the way uko na nchi na unaongoza, uko na serikali na uko na ambassadors in every country, and the ambassador of that country, the ambassador of Vatican is the chairman of all ambassadors in the countries they represent. Did you know that? Yes. Ambassador of Vatican. See, iko na ambassadors. So the ambassador of Vatican to Kenya is the chairman of all the ambassadors in Kenya representing different countries. And I mean he's the chairman of the umbrella of ambassadors in all countries. The ambassadors. How powerful is this country? And yet the country itself is smaller than Kiambu County. Very, very small country, but very, very powerful in the whole world. Okay? Haya. Akapewa mamlaka kuongoza kwa muda wa miaka mingapi? Miezi 42. Akapewa mamlaka ya kuwatesa watakatifu wa Mungu kuanzia mwaka wa 538 mpaka mwaka gani? Wa 1798. Watu wakateswa. Lakini tunajua kwamba ulipofika mwaka wa 1798 uongozi wa Ufaransa ukiongozwa na mkuu wa kikosi cha jeshi ambaye alikuwa anaitwa Berthier, General Berthier, akafanya nini? Akaenda katika nchi hii, kwa sababu before that, sikiliza, nataka usikilize kwa makini. Mimi kuna vitu zingine, kuna unabii mwingine huwa sipendi sana kuingia ndani, lakini ni muhimu kutaja tu. Ufaransa ulipofika mwaka wa 1793 walideclare ya kwamba hao hawatambui mambo ya nini? Ya dini. Na hiyo inapatikana katika kitabu cha unabii Ufunuo ngapi? Ufunuo 11, ambapo tunaona mashahidi wangapi? Wawili wakifanya nini? Wakiuawa, lakini miili yao haikufanya nini? Haikuzikwa. Tunaelewana? Na ulikuwa mwaka wa 1793. Baada ya miaka 3.5, siku 3.5 Biblia imesema, si ndio? Baada ya miaka 3.5, so in 1795 walifufuliwa tena. Kwa sababu gani? Fransa tena ilienda katika nini? Bunge, na ikapitisha ya kwamba sasa sisi tunatambua, maana mambo ambayo walikumbana nayo yalikuwa magumu. Unajua hauwezi kushindana na Mungu. So they accepted again religion, but they were against this uongozi wa kikanisa. So ilipofika mwaka wa 1798 General Berthier akaingia katika mji wa Vatican na akamchukua mateka Pope ambaye alikuwa anaitwa Pope Pius the 6th, na akampeleka katika exile. Na ilipofika mwaka wa 1799 akafanya nini? Akafariki. Lakini Biblia inasema kwamba ndio alitiwa jeraha, alionekana kwamba ametiwa jeraha, ama uongozi huu ulitiwa jeraha, lakini jeraha likaanza kufanya nini? Likaanza kupona. Ilipofika mwaka wa 1800 wakachagua papa mwingine, na hivyo jeraha likaanza kupona.
lakini kuanzia huo mwaka wa 1800 mpaka kufikia sasa halijapona in full, lakini linaenda kupona. Na litapona wakati gani? Wakati ambapo mamlaka yake yatafanya nini? Yatakuwa yamerudishwa in full, and the nation that is going to do that is the superpower nation in our world today, which we call it the America, and that is the message that we shall be looking tomorrow. Kesho tutakuwa tukianzia hapo. Usikose ukuje tuone huu uongozi wa Marekani uko namna gani katika mambo ya unabii. Tunapata kuona Marekani ina sehemu gani ya kucheza katika mambo ya kiunabii. Na kuna kitu kingine ambacho pia nataka kutaja, ya kwamba unapoangalia katika kitabu cha Ufunuo 17 mstari wake ni wa kuanzia 7 kuendelea, watu wanaamini vitu tofauti tofauti. I know there is controversies there, but I will give my stand also when we shall be looking at the prophecy in Revelation chapter 13. Are we together? Because it is hand in hand with what is found in the book of Revelation chapter 17. Si Mungu atubariki jamani. Na tuende mapema nyumbani leo. Bas. Kuna wimbo 604. I love the song. English 604. We can do paragraph. Hey, is it paragraph again? Tumemaliza.